إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم من النار. إخوة الكرام، في شهرنا الحرام شهر المحرم، حيث قال تعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. هذا توجيه من الله عز وجل. ونواصل بموضوعنا عن السبب الرئيسي لدخول الجنة، حيث قال تعالى في القرآن تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. وقال أيضا: وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل، وأتوا به متشابها، ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. فينبغي لكل من يريد الجنة أن يتجنب بالكبائر ما ذكر من النبي صلى الله عليه وسلم عن السبع الموبقات، وتليها كبائر أخرى التي وردت في النصوص النبوي وفي حديث 7 الموبقات عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اجتنبوا ال7 الموبقات. قالوا: يا رسول الله وما هن؟ قال: الشرك بالله، والسحر، وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وأكل الربا، وأكل مال اليتيم، والتولي يوم الزحف، وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. متفق عليه. والحديث الأخرى عن أكبر الكبائر عن أبي بكر رضي الله عنه قال: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر 3؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله، وعقوق الوالدين. وكان متكئا فجلس فقال: ألا وقول الزور وشهادة الزور؟ فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Allah subhanahu wa ta'ala alladhi an'amana bi ni'matihi al-kiram. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ametuneemesha. Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia neema mbalimbali. Fala budda alaina an nashkura wa nahmadu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kalenda ya Kiislamu, ndugu zangu katika imani, leo ikiwa tuko katika mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, shahrul muharram wa huwa shahrun min ashhuril hurum, nao ni mwezi miongoni mwa miezi mitukufu ambayo kwamba imesifika katika Qur'an, na mafundisho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala an ashhuril hurum, kutokamana na miezi mitukufu ni kwamba hatutakikani kuzidhulumu nafsi zetu sisi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba inna iddatash shuhuri 'inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Msizidhulumu nafsi zenu katika miezi mitukufu. Mwezi huu Muharram ni katika miezi mitukufu, miezi ambayo kwamba imesifika katika Qur'an. Yeyote katika mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anatakikana kuidumisha au kumfanyia tatbiki, kumfanyia kazi aya yake Allah subhanahu wa ta'ala, haithu qala aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakumuumba mwanadamu, hakumuumba jini isipokuwa lengo la mwanadamu na jini kuletwa duniani ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Faalaina an nukaffira, ni juu yetu tukithirishe katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa Muharram, katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa Muharram na mingineyo ambayo kwamba itatufikia. Ikhwatal kiram, adhulma, kuidhulumu nafsi yako ni kuacha kile ambacho kwamba ni wajibu wako kukifanya, kuacha lile ambalo kwamba ni wajibu wako kulifanya, jambo ambalo kwamba lipo katika uwezo wako. Ikiwa hautalifanya na liko ndani ya uwezo wako, ujue unaidhulumu nafsi yako, ujue unaidhulumu nafsi yako, na hayo utakwenda kuyaona kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha Waislamu wawe ni wenye kusimamisha swala, ameamrisha Waislamu wawe ni wenye kufanya ibada ya somo, ameamrisha Waislamu wawe ni wenye kufanya ibada tofauti tofauti. Lakini Muislamu yuko na uwezo wa kuswali, yuko na uwezo wa kufunga, lakini ibada hizi zote hazitilie umuhimu. Ibada zote hizi anazipuuzia, ibada zote hizi hazitekelezi Muislamu. Huyo atakuwepo anaidhulumu nafsi yake. Wa yawma al-qiyama sayara ma sanaahu fi hadha al-alam, na siku ya Kiyama kila mmoja atakwenda kukiona kwa Allah subhanahu wa ta'ala kile ambacho kwamba amekitanguliza katika ulimwengu huu. Ndugu katika imani, ikiwa katika mwendelezo wa khutba ambayo kwamba ilikuwa ikizungumzia an sababu raisi lidukhuli janna, sababu raisi lidukhuli janna, sababu muhimu na sababu ya msingi kwa sisi waja wake Allah subhanahu wa ta'ala tukaipate pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ambayo kwamba ni ya msingi kwa sisi waja wake Allah subhanahu wa ta'ala tukaweza kuipata pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. لأن لا يصلي أحد منا إلا أنه يريد رضا من الله عز وجل. وسبب ذلك مزارع katika imani haswali yoyote katika sisi isipokuwa wengi wao wanaswali kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
لا يصنعون الطاعات والعبادات متوفرة والعبادات شتى إلا أنهم يريدوا مغفرة من الله عز وجل. Waumini na Waislamu hawafanyi ibada tofauti katika Uislamu isipokuwa utekelezaji wao ni kutarajia msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La yajuzu مسلم من المسلمين ولا مؤمن من المؤمنين في تحجده إلا أنه يريد السعادة والمغفرة من الله. حتدوم مسلم katika Uislamu, hatadumu mu'min katika waumini katika tahajjud, hatadumu mu'min katika waumini katika tahajjud na ibada tofauti illa annahu yuridu saada wal maghfira min Allah, isipokuwa atakuwa anahitajia msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna fi suratu an-nisa Allah subhanahu wa ta'ala tulisema kwamba Allah tabaraka wa ta'ala ameweka sharti kubwa katika suratu an-nisa la mimi na wewe na kila aliyemja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa anaitaka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala azingatie katika sharti hili. Allah subhanahu wa ta'ala qala fi surati an-nisa tajtanibu kaba'ira ma tunahuna anhu نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. Iwapo mtajiweka mbali na madhambi ambayo kwamba ni madhambi makubwa, mtajiepusha na madhambi makubwa, basi mtasamehewa madhambi yenu madogo. Kisha baada ya pale wanudkhilukum mudkhalan karima, mtaingiza au tutawaingiza katika mudkhalan karima. Wa mudkhalan karima inda Allah ay janna, mudkhalan karima kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa sharti huu ya Islam, ina maana si kusali peke yake, si kufunga peke yake, si kutoa zaka peke yake, isipokuwa ibada zako zote ziwe zinaendana na aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zinaendana katika hali gani? Unafanya ibada Muislamu, lakini katika ibada zako, katika msururu wa ibada zako hamna sifa ya akbarul kabair min adh-dhunub, hamna sifa ya madhambi makubwa, hamna sifa ya madhambi makubwa katika matendo yako. Hii ni sharti kubwa la Muislamu kupata pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Al-kamalu lillahi wahdahu, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna ambaye kwamba yuko kamili isipokuwa ni yule ambaye kwamba la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, hapati na usingizi wala halali wala hajafanana na yeyote, na yeye ni ambaye kwamba hayyun batin wala yamut, yeye ni ambaye kwamba atabaki kuwa hai, hatofariki, yeye ni ambaye kwamba ni milele. Lakini man ala al-ardi daiman wafaitun, watu walio katika ardhi wataangamia. Kwa aya yake Allah subhanahu wa ta'ala, kullu man alaiha fan, kila ambacho kwamba kipo katika ulimwengu huu basi kitapotea, basi ajali yake muda wake ukifika kitapotea. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, Allah subhanahu wa ta'ala hasizidi, Allah tabaraka wa ta'ala hapati na usingizi. Katika aya ya surati al-Baqara, Allahu la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum, aya kubwa katika Qur'an. Hamna aya kubwa katika Qur'an kama aya tunayohusika katika Qur'an. Hizi ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala anazozungumzia katika hii aya tunayohusika. Ila ndugu zangu katika imani, sharti kama nilivyosema katika juma al-ghamira, Ijumaa iliyopita, ili Muislamu apate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili Muislamu usipate
usipate hasara kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Umeenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na swala zako Muislamu, umeenda umesoma Qur'an, umeenda umetoa sadaqa, umeenda umefanya kheri nyingi, umeenda mpaka Makka kwa ajili ya ibada ya haji, lakini ulifika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Matendo yako unaonyeshwa, matendo yako umefanya amali nyingi, anazozipenda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini katika amali zako zinafanywa haba'an mansura. Amali zako zinafanywa kama vumbi ambalo limepuruka, vumbi ambalo limepuruka, bimaana amali zako zitakuwa hazina umuhimu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulikuwa hamsi salawat, ulikuwa unafunga swala zote, sunna zote, lakini kwa Allah inakuwa haba'an mansura. Ndio maana nikauleta hotuba hii, ndugu zangu katika imani, kuiganya nafsi yangu na nafsi zenu, kuihusia nafsi yangu na nafsi zenu, kuikataza nafsi yangu na nafsi zenu, ili tukakwenda kukosa moto wake Allah subhanahu wa ta'ala. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. Sasa tumejua ndugu zangu katika imani kwamba sharti kubwa la kupata pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa mbali na kabair, madhambi makubwa, kuwa mbali na madhambi makubwa. Muislamu, wallahi thumma billah, yale utakayoyakosia kibinadamu, sahabu bimaana yale madhambi madogo utakayokuwa unayakosia kibinadamu, Allah amekuahidi katika Qur'an, tunawasamehea madhambi yenu madogo, وندخلكم مدخلا كريما. إذا علينا أن نعرف هذه الكبائر. Hivyo ndugu zangu katika imani, tunabudi kujua hizi kabairi katika Uislamu ni madhambi ya sampuli gani. Hizi kabairi ni madhambi ya aina gani ambayo kwamba yatamsababishia Muislamu siku ya kiyama kuhangaishwa katika hisabu, yatamsababishia mahala pabaya siku ya kiyama katika hisabu zake. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, hilo ndio sharti kubwa aliloweka, Muislamu, hilo ndio sharti kubwa limewekwa na Allah. Jiepushe na akbarul kabair. Ndugu zangu katika imani, akbarul kabair ni madhambi makubwa katika Uislamu. Leo nitasoma hadithi mbili ambazo kwamba ndani yake kumewekwa hizi akbarul kabair. Nikiangalie Muislamu, na ujiangalie uone, je, kulingana na hutuba hii, kwa muhtasari wa hutuba hii, vipi unayohukumu nafsi yako? Vipi nitaihukumu nafsi yangu? Vipi utaihukumu nafsi yako Muislamu kwa kusikiliza hutuba hii? Kwa sababu katika tabia nzuri ambazo kwamba zinatakikana kwa Muislamu, kwa waumini, hasibu ala anfusakum qabla an tuhasabu, zifanyieni hesabu nafsi zenu kabla hamjafanyiwa hesabu. Hii ni akhlaqi nzuri sana Muislamu anatakikana kuwa nayo kabla haujafanyiwa hesabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kabla siku ya kiyama haijafika Muislamu, kabla haujawekwa katika kiwanja cha mahshar kwa ajili ya kufanyiwa hesabu. Hebu ufanyie nafsi yako hesabu wewe mwenyewe. Hasibu ala anfusakum kabla an tuhasabu, zifanyieni hesabu nafsi zenu kabla hamjafanyiwa hesabu. Sikiliza kabairi hizi katika ahadithi nabawi, katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali al-kabair, ndugu zangu katika imani, yale ambayo kwamba yametajwa katika ahadithi hizi mbili ambazo kwamba nitazisoma, sio kwamba ndio akbarul kabair pekee yake, la. Nitasoma yale ambayo kwamba yako hapa katika ahadithi, lakini sio kwamba ni akbarul kabair pekee yake, la. Yapo mengine lakini hayajaorodheshwa katika hadithi
hizi ala sabili mithali, dhambi na kosa la Muislamu kuiacha swala. Taarifu swala, Muislamu kuiacha swala ni kosa kubwa na ni dhambi kubwa, lakini halipo katika ahadi hizi. Kwa maana nimetangulia kusema ya kwamba takayoyasoma hapa kwenye hizi ahadithi haina maana ndio madhambi makubwa peke yake. Wacha swala pia ni dhambi kubwa. Watu siku ya Kiyama wanaingizwa katika moto wa Sakar, na sio sababu nyingine. Sababu ni gani? Sababu waliacha kusali. Wataulizwa katika moto, ni kipi kinasababisha mmeingia katika Sakar? Wanasema kwamba lam naku minal musallin, hatukuwa tukiswali. Sasa dhambi na kosa la kuacha swala ni dhambi kubwa. Ona jazao atariku as-salah, malipo ya mwenye kuacha swala ni nini? Ni Sakar. Kwa hivyo hili ni dhambi kubwa, Muislamu kuwa nalo ni dhambi kubwa, jambo la kuacha swala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abi Hurairah sahaba min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abi Hurairah anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba ijtanibu sab'al mubiqat, ijtanibu sab'al mubiqat, jiwekeni mbali na madhambi saba al-mubiqat, madhambi yenye kuangamiza, madhambi yenye kuangamiza, sab'al mubiqat. Wallahi thumma billah, haya madhambi yote yaliyotajwa hapa, lao mzungumzaji ama khatibu ataamua kuenda kwa ndani kabisa kusimulia mazungumzo haya, basi anachukua muda mrefu kuzama katika imani. Lakini hapa nitafanya ikhtisar, nitafanya ufupisho kwa ajili ya muda, ili tuyajue yale akbar al-kabairi, yale madhambi makubwa ambayo kwamba yatamsababisha Muislamu kukosa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Akapatikana na amali nzuri, amali kubwa, amali zinazomridhisha Allah, lakini hakutimiza sharti katika sura An-Nisa. Sharti gani? Hakuwa mali na kabair na madhambi makubwa. Na alikuwa mzuri, alikuwa anasali vizuri, lakini kumbe katika maisha yake kulikuwa na kabair. Alikuwa anafanya ibada nzuri, ibada kubwa, alikuwa anadumisha ibada, lakini kumbe katika matendo yake kuna kabair zimekuwa ndani. Sasa haya nikizungumzia moja kwa sharh zaidi, kwa tafsiri ya ndani, wallahu thumma billah, muda hautanitosha. Nitazungumza yote ambayo kwamba yametajwa hapa, nitayazungumza kwa utaratibu kabisa, bila tafsiri yoyote, basi na sharhi yoyote, kwa ajili ya muda, ili Waislamu tuyafahamu akbar al-kabairi ambayo itakusababisha wewe Muislamu siku ya Kiyama wewe haujatimiza ile sharti ya kusamehewa na Allah. Ili wewe ungekamilisha ile sharti la kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, sharti ya kujiweka mbali na kabairi. Waislamu tuyajue yote haya al-kabair, thumma kullu wahidan minna, kisha tuzifanyie hukumu, tuzifanyie hesabu nafsi zetu. Vile utakavyopata Muislamu hadha alayk, hilo ni kwa Muislamu, jawabu utakuwa kunalo wewe mwenyewe. Dhambi la kwanza katika madhambi makubwa, Allah subhanahu wa ta'ala hataki Muislamu afanye madhambi hayo. Allah tabaraka wa ta'ala hataki mu'min awe katika dhambi hilo, ni katika yale madhambi makubwa. Dhambi la kwanza kabisa, kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yako na maelezo mengi, lakini tutosheke tu Uislamu. Labda inawezekana pia mambo haya unayafahamu Muislamu, lakini haujui kwamba yapo katika kategoria gani, yapo katika sehemu gani. Inawezekana unawatambua kwamba kuna dhambi hili ni kosa, kuna dhambi hili. Sasa Uislamu haya ninayoyataja
tutambue na tujue ya kwamba ni katika madhambi makubwa. Allah hataki sisi Waislamu tuwe katika hali hiyo. Ukiwa katika hali hiyo Muislamu, utakuwa umejiondoa katika sharti la wewe kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala aqulu hadhihi al-ashya li'izza, sisemi haya Uislamu kwa kutafuta Isa, kwa kujifakhrillah. Nasema haya ili kujikataza na kuwakataza, kujinasibi na kuwanasibi, kujaribu kuiokoa nafsi yangu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuziokoa nafsi zenu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhambi la kwanza katika madhambi makubwa, kumwomba asiyekuwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala hataki Waislamu muumini awe katika hali hiyo. Dhambi ya pili ambalo kwamba hatakikani Muislamu kuwa nalo ni dhambi la sihir. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja wasihiri. Tafsiri ya hii maana yake ni uchawi. Muislamu kujihusisha na masala haya, Uislamu umekataa, na ni katika madhambi makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ukijiepusha nayo utapatiwa msamaha. Yale madhambi madogo madogo utasamehewa, kisha uingizwe katika pepo. La kwanza, wacha kumwomba asiyekuwa Allah. La pili, wacha kujihusisha na masala ya sihiri. La tatu, waqatlu nafsi allati harrama Allah illa bilhaqi, kuua nafsi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajahalalisha kuua nafsi hiyo. Ukitoa damu ambayo kwamba sio halali ni katika madhambi makubwa Uislamu. Wa aklu riba, dhambi nyingine katika madhambi makubwa hayataki Allah, kula riba. Allah subhanahu wa ta'ala hataki waumini Waislamu wale riba. Wa aklu riba, na dhambi nyingine wa aklu mali yatim, kula mali za mayatima, kula mali za mayatima. Nimesema haya masala yako na maelezo marefu, lakini kwa ajili ya muda nitayataja kila vile nilivyo, nitalitaja vile nilivyo, na imani ndugu zangu tutakuwa tumeelewana. Aklu mali yatim, kula mali ya yatima. Wengine watawalli yawma zahf, kutoroka katika siku ambayo kwamba kutakuwa kuna vita, kwa maana kuwe na jihad ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kisha ukachukua uamuzi wa kutoroka sehemu ile. Allah subhanahu wa ta'ala haridhii jambo hilo. La mwisho, waqadfu almuhsanati almu'minati alghafilati, la mwisho ni kuwasinizia wanawake waumini kwa sifa ambazo kwamba ni sifa mbaya. Muislamu mwenyewe amejistiri, amejihifadhi na madhambi, amejihifadhi na uchafu, lakini kukatokea fasiki, mtu mbaya, mtu mwovu akatokea akampatia sifa mbaya ndugu yake, jirani yake, ndani yake, akampatia sifa mbaya ili kumharibia jambo fulani. Amempatia sifa mbaya kwa maslahi ya kumharibia labda kibarua, kumharibia labda mahusiano yake, kumharibia mambo tofauti. Hili ni dhambi kubwa ya Uislamu. Huyu ni an-namam. Mtume sallallahu anasema la yadkhulu jannata an-namam, hatoingia peponi mwenye kugonganisha watu. Ni nani huyo? Anachukua maneno kwa huyu, anachukua maneno kwa huyu, kisha anagonganisha yale maneno kwa ajili ya kutafuta fitna, kwa ajili ya kugonganisha watu. Kosa kubwa ambalo kwamba halitakikani katika Uislamu, kosa kubwa ambalo kwamba halitakikani katika Uislamu, ndugu zangu katika imani, ila ambao wamejisitiri na madhambi. Innal ladhina yuhibbuna an tashia al-fahisha, wale ambao kwamba tabia yao ni kueneza ubaya na uchafu, kueneza sifa ambazo kwamba sizo sifa ambazo kwamba mtu hana. Watu hawa wameahidiwa adhabu kali katika dunia na akhira. Kwa sababu sana ndugu zangu katika imani, kwa maana Qur'ani imetuambiaje?
إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة. Akija mtu yeyote akikupatia taarifa yoyote, taarifa ambayo kwamba labda inahusu mkeo, inahusu ndugu zako, inahusu mfanyikazi wako, ili taarifa usichukulie uamuzi, kitu ambacho kwamba kinatakikana fatabayanu, tafuta uchunguzi. Je, habari hii ni ukweli ama habari hii ni uongo? Tafuta uongozi. Kwa sababu gani? Antusibu qauman bijahala fatasbiru ala ma fa'altum nadimin. Unaweza ukachukua uongozi, kumbe taarifa zilizoletwa ni taarifa za kidhib, taarifa za uongo, ni mambo tu, hakuna ukweli wote. Uchachukua maamuzi, alafu baadaye unajuta. Ijaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kwa hivyo taarifa ya Muislamu ikikujia taarifa yoyote inayohusiana na kitu chochote, usichukue uamuzi katika muda ule. Fanya uchunguzi, ufuatilia, utafute ili haki wewe mwenyewe ubainishe kwamba hii taarifa niliyotoa kumbe ni taarifa ya ukweli. Alafu utajua kipi ambacho kwamba utakifanya baada ya hapo. Hii ni hadithi ya kwanza. Haya ni madhambi saba makubwa ambayo Allah ametuambia katika Qur'ani tukijiepusha nayo tunasamehewa madhambi yetu madogo, na siku ya Kiyama tunaingizwa peponi. Hali hizi hatakikani kuishi nazo Muislamu. Haya niliyozungumzia. Hadithi ya pili, an Abi Bakr radhiyallahu anhu qala ala unabbiukum bi akbari al-kaba'ir. Kutoka kwa Abi Bakr radhiyallahu anhu anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anawaambia masahaba wake, ala unabbiukum bi akbari al-kaba'ir. Je, isiwaeleze kuhusiana na madhambi makubwa thalatha. Tena madhambi hayo ni matatu. Masahaba kwa ile kubwa walikuwa nayo katika kujia Uislamu, vipi watakataa fursa hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qalu bala, wakasema na ya Rasulullah, tuelezee hayo madhambi makubwa matatu. Tuelezee ni madhambi yapi hayo madhambi makubwa matatu? Na kwanza ni nini hapo? Ni kwamba nimelianza katika hadithi hii ya Abu Hurairah, al-ishraku billah, kumwomba na kumtaka msaada asiyekuwa Allah. Nikisema hivi nafikiri tafsiri hii itakuwa inaeleweka vizuri. Uwe na shida zako, uwe na dhiki zako, uwe na misukosuko yako, au labda unataka kukonfirm kitu fulani, ukachukua uamuzi wa kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kumtaka msaada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unataka kukonfirm kwamba huyu mnayetaka kumwoa, je, naendana naye? Unachukua uamuzi wa kumtaka msaada ama kukonfirm jambo hili kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Uislamu umetuwekea salatu istikhara, swala hii kwa special ya wao kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule unayetaka kumwoa. Je, ni sahihi kwako au si sahihi? Swala tumekewa kusema tuimani ndio Islam ni shamila. Uislamu ni ile ambayo imekusanya kila kitu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Hakuna mahali wa Uislamu umeacha, hakuna mahali Uislamu umeacha. Kwa maana sura al-Baqara inatuambia nini? Wala talbisu al-haqqa bil batil wa taktumu al-haqqa wa antum ta'lamun. Usikusanye haki na batili, mkaificha haki hali ya kuwa mnajua. Hii ina maana gani? Ni kwamba katika kila masala, katika kila kadhia, kila jambo liko na hukumu wake katika Uislamu. Kwa maana Qur'an haya yote imeyajua. Allah yote haya aliyajua. Watu watakuja watofautiane, Qur'an ikasemaje kuhusiana na jambo hili? فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Iwapo mtagombana
na masala na jambo lolote la kielimu, jambo lolote la kidini, mtagombana. Huyu anasema kauli hii, huyu anasema kauli hii, wale wanasema ni hivi, hawa wanasema sawa ni hivi, wale wanasema hawa wamekosea, wale wanasema ni hivi. Ikifikia hali hii, kurudini katika Qur'an na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika adhan inafundishwa vipi? Katika Qur'ani, katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Salatul janaza, takbira zake ni vipi? Zimezungumzwa vipi? Ima katika Qur'an au katika hadithi za Mtume sallallahu. Hivyo ndio Uislamu, hivyo ndio Qur'ani inatutaka sisi tuishi ndugu zangu katika imani. فَتَنَزَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Kwa maana tunaambiwa kwamba usifanye mjadala na mtu ambaye kwamba ni au watu ambao kwamba ni awam, watu ambao kwamba hawana ilmu. Hata siku moja usiweke mjadala nao, usiweke mjadala na mtu ambaye kwamba hana ilmu. Kwa sababu gani? Hoja zake zitakuwa ni hoja za nafsia, hoja za mapenzi yake, vile anavyofikiria, vile anavyochukulia. Na Uislamu hauendi na rai. Uislamu unapelekwa na maandiko, Uislamu unapelekwa na Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam as-sahiha. Huo ndio Uislamu. Sasa mtu asiyekuwa na ilmu usiweke mjadala naye, huyu atakupatia shida ndugu zangu katika imani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba wake, ala unabbiukum bi akbaril kaba'iri thalathan, nisiwaelezepo siri na madhambi makubwa matatu. Masahaba bala ya Rasulullah, tueleze Rasulullah. La kwanza kaanza nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ishraku billah, kumuomba asiyekuwa Allah. Unataka kibarua, umemuomba asiyekuwa Allah. Unataka kipato, unamuomba asiyekuwa Allah. Unataka maisha mazuri, unamfuata asiyekuwa Allah. Ujue hapa kile unachokitafuta Allah anakuambia na walihi atawalla. Pale unapopataka Allah anakupeleka pale pale. Allah pale unapopataka Allah anakusukuma hapo hapo, ukiwa na imani ya kwamba nikienda kwa mpiga ramli nitasaidika, haya hizi shida zangu nitasaidika. Man ta'allama shay'an ukila ilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayejifungamanisha na jambo hupelekwa kule kule. Sio na shida zako Muislamu, umeona kwamba kukaa kitako kumwomba Allah akusaidie ile shida yako, uamuzi huo umekushinda, unamfuata asiyekuwa Allah. Kule kule unapoenda yale mambo yako yatafanikiwa, lakini ujue ya kwamba inna mawtasha rabbika la shadid. Ujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ile siku utakamata vizuri na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio utakwenda ujue kumbe yale yalikuwa yakizungumzwa yalikuwa ni mambo ya kweli na yalikuwa mambo ya thamani na mambo mazito sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. والنازعات غرقا والناشطات نشطا. Allah anaapa katika Qur'an na malaika ambao wanatoa roho kwa uzito na kwa uchungu kabisa wale ambao ni waja waovu. والناشطات نشطا. Lakini pia anaapa kwa wale ambao malaika ambao watawatoa roho kwa wepesi na kwa upole kabisa, wale ambao ni waumini. Lakini alifanya Mtume sallallahu katika haya madhambi matatu makubwa, wa uququl walidain, kuasi wazazi wawili. Uququl walidain, kuasi wazazi wawili. Nini maana ya kuasi wazazi wawili? Kumwasi mzazi ni kutomtendea haki yake mzazi. Kutomtendea haki yake mzazi ni kosa kubwa sana Uislamu. Japokuwa tukitizama tunaweza tukaliona ni jambo dogo na ni kitu kidogo, lakini wallahi ni jambo kubwa. Kwa maana siku moja akasikika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema amin amin amin. Kumbe ilikuwa dua na dua ile awaliambiwa wale wanaomba watawapata wazazi wao ni vibongwe na isiwe ni sababu ya kuingia janna. Watu hawa watakuwa wanapotea. Rahima anfum bihi, rahima anfum bihi, rahima anfum bihi. Man adraka abawayhi
walidayhi falam yadkhul aljanna, ameangamia aliyewapata wazazi wake wawili vikongwe watu wazima, halafu haibu ni sababu ya yeye kuingia katika pepo. Hili ni kanuni ya Uislamu, lakini ukilitizama, ukiliangalia kwa macho ya kawaida, kwa ilmu ya kawaida, hii ni kawaida tu, ni jambo tu la kawaida, halina shida. Vile ambavyo kwamba atakuwa anahuzunika mzazi wako kwa sababu ya wewe, wallahi unaweza kusema ya kwamba kuna watu wananiendea bio, unaweza ukalaumu mambo mengi, lakini kumbe nyumbani kwa mzazi wako uko na shida. Kwa sababu gani? Radhi za Allah tabaraka wa taala ziko pamoja na radhi za wazazi wawili. Ukimridhisha mzazi wako umemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mzazi wako akiwa radhi na wewe, ujue umemridhisha Allah. Lakini kama unajua kwamba kuna akhlaq na tabia yoyote na jambo lolote ambalo kwamba ni sababu ya kwamba mzazi wako hauko radhi na wewe na amekukasirikia, hana raha na wewe, hana mapenzi na wewe, haraka rudi kaombe msamaha kabla hajachukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Utateseka sana Muislamu. Mzazi wako kama anaondoka duniani hayuko radhi na wewe, utakuwa umejisababishia shida kubwa. Wallahi nayosia nafsi yangu na nafsi zenu, kama jambo hili lipo ukitoka hapa Waislamu, chukua muda wako, keti na mzazi wako, muombe msamaha. Kama haujamkosea mzazi wako, dumisha kheri kwa mzazi wako, kwa sababu radhi zake ziko pamoja na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mafanikio yetu yako kwa wazazi wetu, mafanikio yangu, mafanikio yenu, mafanikio ya Waislamu wote kwa jamii yako kwa wazazi wao. Mzazi wako akikuridhia, wallahi summa billah, mambo yako yatanyooka. Mzazi wako akiwa hana raha na wewe, utakuwa umejisababishia shida kubwa sana. Hili ni jambo la pili katika yale madhambi makubwa, hukumu walidaini, kuasi wazazi wawili. Ya mwisho akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema shahadatu zur. Dhambi la mwisho ni kutoa ushahidi wa uongo na kuzungumza uongo. Unaona, haya mambo yote tukiyatazama tunaona ni mambo madogo sana. Inawezekana ukajua kwamba haya mambo ni madogo sana, lakini angalia Uislamu mambo haya umeyaweka sehemu gani katika akbarul kabair. Kuzungumza uongo, kudanganya ovyo, kudanganya, kuzungumza uongo na kutoa ushahidi wa uongo ni katika madhambi makubwa. Haya madhambi yote niliyoyataja Uislamu yapo katika ahadithi, lakini yapo madhambi makubwa mengine ambayo kwamba hayajatajwa hapa. Nikipata fursa muda mwingine, ndugu zangu, tutazungumzia madhambi makubwa ambayo kwamba hayapo katika ahadithi hizi. Tukitoka hapa Waislamu, muulize nafsi yako, hiyo hukumu nafsi yako, iangalie nafsi yako kuhusiana na haya madhambi na ile sharti aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe uko sehemu gani? Ukijiweka mbali na madhambi makubwa, tutawasamehe madhambi yenu madogo na tutawaingiza katika pepo. Ukitoka hapo, jiulize Muislamu, wewe ibada zako na haya madhambi niliyoyataja, je, hali hiyo unayochukulia vipi? Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi farad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخوة الكرام، قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
اللهم احفظنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم احفظنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. عباد الله، إن الله يأمر عن الثلاثة وينهى عن الثلاثة. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى السلام.